Umar ibn al-Khattab alipoipata barua ile alilia sana. Alichofanya huyo mtu kitakushangaza. Alikataa kukimbia kifo. Hivi ndivyo ilivyokuwa. Ugonjwa wa mlipuko ulitokea. Ugonjwa huu ulitokea wakati yeye akiongoza jeshi, na kiongozi wa Waislamu alikuwa akimhitaji sana, si mwingine ni Umar ibn Khattab. Akamwandikia barua yenye ujumbe mzito. Utakapoipata barua hii, kama utaipata usiku basi kusikuche, na kama utaipata mchana basi jua lisizame, isipokuwa umeianza safari ya kunijia. Alipoisoma barua ile akasema, ninaelewa anachokihitaji Amiri. Naye alielewa kwamba Umar ibn al-Khattab anahitaji kumwokoa kutokana na maambukizi ya ugonjwa ule wa mlipuko, ugonjwa wa tauni, ugonjwa ambao ulikuwa ukiambukiza kwa kasi sana, na idadi nyingi ya watu walikuwa wakifariki kutokana na ugonjwa huo. Akamwandikia barua Umar ibn al-Khattab akieleza kwamba amebaini kile ambacho anakihitaji Umar, na anamuomba aridhie yeye aendelee kubaki katika mji ule. Huyu alikuwa Abu Ubaida ibn al-Jarrah, na alifahamu kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye inaeleza kwamba itakapofika ugonjwa wa maambukizi, mfano ugonjwa wa tauni, basi waliokuwa ndani ya mji ule wenye mlipuko wasitoke nje ya mji ule, na waliokuwa nje ya mji ule wasiingie mji ule, kama vile karantini ya korona na magonjwa mengine mlipuko. Alibaki na wale anaoongoza. Umar ibn al-Khattab alipoipata barua ile alilia sana. Walio karibu naye wakamuuliza, ni kipi kinakuuliza ewe Amirul Mu'minin? Je, Abu Ubaida ibn al-Jarrah amefariki? Akasema, hapana, lakini kifo chake kinakaribia. Punde si punde likatokea lile alilokuwa akilihofia Umar ibn al-Khattab. Abu Ubaida ibn al-Jarrah roho yake ilitoka baada ya kuathiriwa na ugonjwa ule wa tauni, na akafariki. Hakuwahi kumuasi kiongozi huyo Amiri al-Mu'minin isipokuwa kwa jambo hilo moja, na alilifanya kwa sababu, na ikawa ndio sababu